hajaenda vizuri kulimana na mzindaji wangu kwa nani kwa mzuri lakini mimi nimejiandaa mimi kwa sababu soma la kwanza nishalimana na wazungu mara nyingi sana kwa hiyo Zarika sio mbaya ni mzuri lakini nitalimana naye nikwambia tu kusimechi nikaanza kujiandaa kama one man. Hiyo siwezi kusema. Hiyo inakuja. Hiyo ya round ya ngapi? Hiyo ndio maana kwa hiyo. Ndio hii nafai tena. Sawa sawa. Imejenga vizuri sana kwa hizi jana. Na nikochoa kila kitu nakuja vizuri. Na nimetrain vizuri sana. Sema ya kwamba nimetanja kuweza na mafu. Na Zarika wa ile wakati mwingine na hiyo wakati mwingine I think kuna tofauti basi tutaonea kwa hivyo. Sisi sema kuhusu mpinzani wangu sababu simjui vizuri but niko sure pia ni mzuri. Tuseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimerudi tena nashukuru Mwenyezi Mungu na kila kitu nafikiri itakuwa nzuri sababu nimerudi kwa force na nimerudi vizuri kabisa. So mashabiki wangu waanze kujeni kwa wingi at least mmoja kujionea fight. Tukiona hiyo chance niko sure ni lazima. Mashabiki wangu ningependa kuambia nawapenda sana na Mwenyezi Mungu akuwe na nyinyi na tukutane hiyo tarehe 27. Karibuni sana mtujionee fight na tufurahie sisi wote ushindi.